nimesikia serikali imesema watachukua askari 1000 watoe Kenya wapeleke Haiti. Na mimi nashangaa hata OCS akiongea ni vile hawezi ongea hapa. Atawaambia nataka askari waongezewe. Badala mupeleke askari wetu Haiti. Ati muende mukadeal na wakora huko. Simu nitumie 20 wanisaidie kudeal na wakora hapa mitaboni. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu na sio siasa. Patriotism ni kupenda nyumbani kwako kwanza. If you are a true patriot of Kenya, you love Kenya first. Lakini ukipenda Haiti kuliko mitaboni, then you cannot tell me wewe ni patriot.